Akizungumza na wanahabari eneo la Murang'a, kiongozi wa chama cha usawa kwa wote na aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria, amelalamikia mzigo wa ushuru waliowekewa wakulima wa majani chai na kahawa nchini, huku wakulima wengine kama vile wa mahindi wakikosa kulipa ushuru sawia na wakulima wa chai na kahawa. Nyingi sana ilitoka ukoa. Wairia alitaja kwamba kwa muda mrefu wakulima kutoka eneo la Mlima Kenya wamekuwa kiumia, maana chai na kahawa inazalishwa kwa wingi katika eneo hilo, na kutaka ushuru uondolewe ili wakulima kote nchini wawe katika hali sawa. Ukilinganisha chai na kahawa na zile bidhaa zingine kutoka kwa shamba, hizo tu ndizo zinatoshwa kodi. Mkulima wa mahindi analima ekari 1000, anatoa karibu 30,000 bags or 50. Anauza zote, pesa anaweka kwa mfuko. Hakuna kodi hata shilingi moja. Mkulima wa ng'ombe za nyama, na ni ukulima pia, anaweka mifugo 1000. Kila mfugo anauza 1100. Hiyo pesa yote bila kukatwa kodi yoyote anaweka kwa mfuko. Kulingana na Wairia, ukulima eneo la Mlima Kenya inaweza kuwa na faida tu kwa wenyeji ikiwa ushuru utaondolewa kwa mimea ambayo si ya chakula kama vile kahawa na chai. Unaona mkulima ambaye angepata mapato ya 50,000 kutoka kwa kahawa na chai anapata 6,000, kwa sababu hiyo nyingine yote imeenda na kodi. Kama serikali ina nia ya kusaidia mkulima wangu wa kahawa na chai, watangaze kesho ati kodi kwa mapato kwa mazao ya kahawa na chai imetolewa. Akitumia chai kama mfano, Wairia alitaja kwamba kabla ya chai kumfikia mtumizi wa mwisho huwa imetozwa ushuru zaidi ya mara 32 na kumwacha mkulima na pesa kidogo, hivyo kumtoa hamnazo ya kujihusisha na ukulima kama njia ya kupata riziki. Huku akipongeza serikali kwa hatua ya kuondoa madalali katika sekta ya kilimo, Wairia alisema kuwa njia ya kuwasaidia wakulima wa aina yote nchini kuzidisha faida ni kuondoa ushuru ya mazao yote. Kwa hivyo hatua ya kwanza ya kusaidia mkulima wa Mount Kenya na Kenya mzima wa kahawa na chai ni kuondoa hizo kodi. Hatua ya pili ni kulimana na broker. Lakini uwezi kusema wewe unachipiga broker na red broker. Wewe unabeba pesa yote ya maskini mkulima. Eh? Unabeba yote, unaweka kwa kofa za serikali, naye broker anabeba, anaweka kwa kofa zake, mnaacha mkulima wa kawaida mfupa tupu. Nyama yote imebebwa. Samson Jura, Runinga Ebru.